Nimetanga, amekufa, amekufa hata wanazika leo. Vile unaona ameshakufa, amekufa. Nimetanga. Sasa ngoja nikuulize, wewe toka uje huku, hauna mtu yote wa familia. Sasa ni nani kafariki? Kipenzi changu, moyo wangu, chocolate chipsi, dawa ya corona ya moyo wangu bwana. Vile unaona nenda huko kuchukua maua ya kupeleka kwa Matanga, nireto watu wazike, watu wanalia huko wana. Pole sana. Nauma. Ilungulu mwe. Pole sana, pole sana. Vipi, nani kafariki basi na mimi niwahi? Julio nanga pale kando ya nyumba yangu, kuna kanyumba kengine katoko hii. Kale ninakafahamu tena sana kale. Ndani hapo kulikuanga na nevere wangu hapo hapo kukuangu ule mkupwa ule wakike. Zialitanga maziu nini mayai kila ziku. Yani, ngoja, sikiza. Yani wahuzunika kote huko kumbe ni mambo na kuku. Wewe mtu mzima ovi, tembea huko. Na unajifanyanga na mna gani? Wewe una lolote. Mwagolanga vinduzina kuzialo kuno. Wewe na hiyo corona yenye imekuja mnafanana kwenda huko kati ya uchichi ta watu nyingi.